Wakati mwingine uwe na vikao, lakini wakati mwingine wanakuja wakubwa zako, lazima ukawapokee. Lazima wakati mwingine unakuwa na mikutano, wakati mwingine unakuwa na kero, wakati mwingine unakuwa na wakati wa ofisi. Kwa hiyo ilitakiwa nipange muda wangu mzuri wa kufanya masomo haya na kuweza kuhitimu. Na nilikuwa najitahidi sana kuhakikisha kwamba kwanza siwakeri walimu. Nilikuwa nahakikisha kwamba nacheza kwenye low tunasema low profile. Yaani nilikuwa najishusha sana kuhakikisha kwamba sikwazana na mtu yeyote, kuhakikisha kwamba nasoma. Kwa sababu kusoma kwenye Open University inataka msuli wako peke yako. Hakuna mahali popote unasaidiwa na yeyote, kwa sababu hata unaibia wapi, kwa sababu mnapangwa, hamjuani masomo na masomo hayafanani. Kwa hiyo ni wazi kwamba unapoingia unafanya mtihani wako mwenyewe. Na wewe unachulingana pale, unaangalia muda na masomo uliopewa, basi unayafanya vizuri, unamaliza. Lakini wakati mwingine unakuta unashindwa kufanya mtihani kutokana na kwamba muda wenyewe unashindwa kuwahi, ratiba zinakuwa ngumu. Kwa hiyo hii inakufanya uende muda mwingi kusoma degree ya kwanza. Bado na ndoto ya kusoma na bado naendelea kutumikia wananchi, kwa sababu sasa hizi sajili kwenye master na nimeshapeleka kitu kinachoitwa assignment ya kwanza, nimeshapeleka. Kwa hiyo ni wazi nitaendelea kuwa nafanya shughuli za siasa, lakini wakati unaendelea kusoma, kwa sababu kusoma wako wengine wanadai kwamba usiposoma huwezi kufanya shughuli ya ubunge. Hapana, na labda ukiwa na kazi huwezi kusoma. Sio kweli. Unaweza kusoma na ukafanya kazi, unaweza kuwa unawakilisha wananchi pia ukasoma. Kwa Tanzania sasa hizi tunayo kazi ya kushindwa kutumia rasilimali zetu, lakini pia tunashindwa kutumia rasilimali watu, na hii ndio natamani. Na ukiangalia, ukija Mbulu vijijini ukaangalia maendeleo yanayopatikana sasa hivi, utajua yule mbunge aliyeko pale alikuwa anafanya nini. Kwa nini? Nilikuwa naweza kujua kutumia watu wangu na rasilimali nilizonazo kuziweka pamoja kupata watu maendeleo. Hiki ndicho nilichokuamua mimi, kwamba katika wakati wangu nilipokabidhiwa nafasi hii ya kuongoza watu wa Mbulu, lazima kutumia rasilimali, lazima kutumia watu ili kuwapatia maendeleo. Umekuwa maarufu sana kwa kupiga sarakasi. Mbinu hiyo imekusaidia kiasi gani? Huo ni ukweli kwamba mbinu imenisaidia kulazimisha huo mradi kufanyiwa kazi, na sasa barabara imeanza na tunapata barabara. Kwa hiyo hakika unaposukuma jambo lako kwa namna nyingine, kwa sababu ukiwa kiongozi lazima mbunifu. Huwezi kuwa kiongozi alafu unakuwa kiongozi tu. Mimi nimeweza kuwa mbunifu. Kwanza nimebuni sarakasi yenyewe, lakini kaipeleka pale bungeni, nikaonyesha lugha ya picha, nikapewa barabara. Kwa hiyo ni wazi kwamba ubunifu nao unamata kwenye maeneo yoyote pale. Katika chuo chetu tunahudumia watu wakubwa wenye vyeo. Anakuja kiongozi ambaye kwa nafasi ya cheo chake yuko entitled kutembea na bastola. Sasa akiamua kuonyesha ukuu wake, kwa mfano tu akaitoa bastola yake akaiweka pale mezani, halafu akaanza kufanya mtihani, hivi utamsogelea hata kumkagua? Sio rahisi. Lakini mheshimiwa mbunge alikuwa anakuja kama mtu wa kawaida. Kama hujaambiwa huwezi kutambua kuwa ni mheshimiwa mbunge. Anafanya mitihani yake kama mtu wa kawaida. Kwa kweli, kwa hilo mimi ninamshukuru sana, kwa sababu angefanya tofauti na hivyo tungepata wakati mgumu wa kushughulika naye kama